Dunia Health Said ionekani namba moja ambayo LDC wametekeleza, na Dunia Health Said wamekuwa wanachama wa Yanga kupitia kadi ya LDC. Kadi namba mbili ni mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans Andrew Mtine. Andrew Mtine, mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans. Naam, mzee umetoka leo. Hiyo ni kadi ya CEO wa klabu ya Young Africans Andrew Mtine, na yeye amejiunga kupitia NBC. Kadi nyingine ambayo tuko nayo hapa ni kadi ya mkurugenzi wa mashabiki na wanachama, kaka yangu Ibrahim Samuel. Karibu sana mkurugenzi, huu ni kadi yake ambayo ameipata leo hii kupitia NBC. Asante sana. Kwa upande wa viongozi tumemaliza, na mfano kadi nyingine ambayo tuko nayo hapa ni ya Dines Filipo Nyoni, au maarufu kama Jessica Manji. Huu ni miongoni mwa wanachama wa klabu ya Young Africans ambao na yeye amejiunga kupitia NBC, na anakabidhiwa kadi yake hapa hapa. Sekeli yupo. Asante sana. Mheshimiwa, kadi nyingine ambayo tuko nayo hapa ni kadi ya mwanachama wetu anaitwa Abdalla Sekeli. Ndio mwanachama mwingine wa klabu ya Young Africans ambao tuko nayo. Sekeli ni mwanachama wetu kwa mwanachama wa Yanga kupitia NBC. Ah, unapenda na fulana eh? Safi kabisa. NBC mambo ni mazuri. Nimwambia asubuhi, mchana na jioni. Makofi kwa NBC kwa. Sio unajua ni hafla, hafla kwa mwenye mwenye. Kabla ya hafla unaanza hafla kwanza hapo nje, afu unaingia ndani. Kadi ya mwisho ambayo niko nayo hapa ni utaratibu ule ule, mwandazi ya kipunji, ni kadi ya mwenyekiti wa semaji Ali Shaban Kaunda. Asante sana viongozi wetu, na tupatia sasa ni zoezi la picha. Zoezi la picha kwa watu ambao wameandaliwa utaratibu wa picha, ningeomba muongoze viongozi ambao watakiwa kupanda juu kwa ajili ya zoezi la picha. Ndugu wanachama ambao mnanifuatilia sasa hivi mubashara, hii ni kadi yangu ya NBC, na hapa chini unaweza ukaona imeandikwa N-card. Maana kadi hii ukiipata kama ulivyoipata, unaitumia moja kwa moja kuingia uwanjani. Hizi kadi nyeusi, kwa ambao hujaelewa, hizi kadi nyeusi, kama akaunti yako kidogo haina namba kuanzia nane, hiyo kodi huwezi kuelewa, namba zianzie nane. Ikiwa na namba moja, namba nne, pata kadi ya kijani, huwezi kuwa unafungua akaunti unaweka 3000. Picha ya kwanza ni picha ya viongozi ambao tuko nao hapa high table. Picha nzito, picha ya kihistoria, picha ambayo ndani yake pia yuko mwenyekiti wa Coastal Union. Hii ndio faida ya Yanga bwana. Faida ya kuwa karibu na Yanga. Mzee Mgutu angalau amepata kitu cha kwenda kwa simulia kule Tanga, mambo mazuri ambayo ameyaona hapa Yanga. Kenda kwenye mkutano wa Coastal unawaambia. Jamani, kuna kadi. Makofi mengi kwa mzee Mgutu jamani. Asante sana. Mba mshuke, lakini viongozi mbakie juu. Picha inayofuatia ni wafanyakazi wote sasa wa NBC, mje juu pia kwa ajili ya zoezi la picha. Wafanyakazi wote wa NBC. Janet. Njoo Janet. Mimi huwa simkariri mtu kwa bahati mbaya. Njoo Janet. Makofi.